sheria iko ndani ya bunge sasa. Bunge yagaria hii sheria ambayo inahusiana na uchaguzi, election laws. Na hiyo vile itakuwa amended, kama wewe unataka amendment isipite, enda bunge ufanye ile inaitwa lobbying huko ndani. Lakini huwezi fanya lobbying kwa magazeti na kwa maredio. Ati unaenda kupiga kelele huko nje hakuna kula itapiga, kula itapigiwa ndani ya bunge. Kama ni koti imeamua, koti iheshimiwe. Kama bunge itaamua, bunge iheshimiwe. Usipotosheka na hiyo, muende kotini tena. Si ndio hiyo jameni? Wananchi hawezi kufanya uamuzi, alafu mtu anakama hali anageuza. Haiwezekani. Na kura ni watu. Na watu hawachongwi. Watu ni nyinyi. Sawa sawa? Sasa sisi tunatengeneza hivyo vipengele vya sheria ili kama kura ikipigwa kukiwa hakuna transmission, kura ile inapelekwa physically, ile form 34A na 34B inapelekwa physically. Mimi nataka tukipiga kura tarehe 26, ikifikia saa 6 ya usiku ama saa 7 ya usiku, Uhuru ameshatangazwa mshindi.